Akasema nikiua huyu fisi nitapata sifa katika jamii mzima. Akakimbia mle nyumbani, akachukua akroba ile chuma kubwa sana. Na akakuja bila kuelewa, akaoga, akaduga, na kumbe akapata ni kijana wake amemduga kifuani. Ilikuwa ni usiku ambao ulikuwa huzuni sana, maana kijana alipopiga mayowe, kijiji kizima kikaweza kutokelezea, na yule kijana akaongea kwa sauti, akasema mamangu umeniua. Babake akaangalia kijana akashindwa kuona, akaoga kichwa. Akamwambia si mamako, ni mimi ambaye nimekuoga na chuma, nilikuwa nadhani ni fisi. Kijana akamwambia mamake, ni wewe uliyeniua. Watu hawakuelewa. Inaaminika baadaye mamake aliweza pia kujinyonga, maana kwa sababu huyu kijana pia aliweza kukufa. Kijana wake kwa sababu ya kuweza kusalia na mambo ambayo baada ya kuingia katika Ukristo hakuyaacha. Why have you stolen my gods? Why have you stolen my gods? Pia nawe siku ya leo kuna jambo moja ambalo uko nalo bado baada ya kuokoka, baada ya kujiunga na kanisa, na kweli kuna mambo ambayo unayashikilia mpaka siku ya leo. Kuna watu hata ukitazama hapa mavazi yao utaweza kutazama huyo mtu. Kuna watu ambao hata si waaminifu katika Ukristo, wanakuwa Wakristo siku ya Sabato pekee. Wanapotoka pale sokoni pale Giro Market, wanaweza kufanya mambo yao ya kawaida. Kuna wengine hata ukiwatazama katika masikio yao utaona hata kuna vifaa wamevalia vinametameta. Hapa siku ya leo usiangalie mtu, acha kuangalia mtu. Kuna watu kama hao. Kuna watu kama hao hawajaelewa gharama ya Ukristo. Kuna watu kama hao wamejiingiza na vitu vingi. Tunaposema why have you stolen my gods? Why have you stolen my gods? Haya ni maneno yaliyonenwa na Labani. Kitabu cha Mwanzo. Tunaweza kumalizia, tunamalizia hivyo makinika. Genesis chapter 31 verse 1. Tulikuja kumwona mhusika mwingine ambaye anafahamika kama Laban, wakiwa na Yakobo, na Yakobo alikuwa ni mwanawe. Manake Yakobo alikuwa ameweza kuoa wale binti zake wawili. Msomaji, Biblia Takatifu inasemaje? Basi Yakobo akasikia maneno ya wana wa Labani. Yaani wana wa Labani wakaweza kunugunika, wakasema maneno fulani, wakisema, ndio Yakobo amechukua mali yote ya baba yetu. Huyu jamaa amekuja kwetu na amechukua mali yote ya baba yetu. Na kwa mali ya baba yetu ndio amepata fahari ya hii yote. Mstari wa pili, Biblia inasema, ndio Yakobo akaona uso wa Labani. Yakobo alikuwa mtu ambaye alikuwa very keen. Akatazama Labani, walikuwa wanazungumza siku baada ya nyingine, lakini walipozungumza asubuhi akaona uso wake. Yakobo akamtazama Labani, ndio Yakobo hakumtazama vema kama jana na juzi. Akaona uso wake umeweza kubadilika. Tulipokuwa tunazungumza alikuwa na smile, lakini siku ya leo ninaona uso wake umeweza kubadilika. Uso wake umekuwa na tofauti. Sijui ilikuwaje. Mstari wa 5. Mstari wa 5 Biblia inasema, ndio naona uso wa baba yenu. Akaita wale wasichana, wale binti wake wawili. Huyu Yakobo akawaita, sasa walikuwa wake zake. Akaweza kuwaita, naona uso wa baba yenu. Akawaambia ninaona uso wa baba yenu, kwamba halitazami vema ndio kama jana na juzi. Kama jana na juzi. Uso ulikuwa umebadilika. Na kukumbuke huyu alikuwa mkwewe, yaani alikuwa father in law. Hivyo basi anapomtazama na uso ambao si wa kawaida, jamaa akashikwa na wasiwasi. Unapotembea katika mstari wa 17, Biblia inasemaje? Biblia Takatifu inasemaje? Ndipo Yakobo akaondoka. Yakobo akaona ni sawa, sasa nitaweza kuondoka. Akapandisha wanawe na wakeze juu ya ngamia. Asante. Hata nasi katika maisha ya sasa utaweza kuona rafiki yako ameweza kubadilisha jinsi ambavyo mlikuwa mnahusiana. Hata katika mapenzi, unajua kuna watu wana force nowadays. Mtu ambaye amekwambia hataki maneno yako, na awe siku baada ya nyingine una force. Uso unakwambia hakutaki. Tunafaa tujifunze na huyu jamaa ambaye alikuwa ni Yakobo, aliweza kuondoka. Aliweza acha kuforce. Hatimaye unaweza kujinyoga. Hata ukikataliwa unafanya nini? Unakubali unakataliwa. Unakubali. Ni katika zama za mwisho ambayo utaona pia watu wanapokataliwa wanajitia vitanzi. Lakini huyu mtumishi wa Mungu alipoweza kukataliwa alifanyaje? Aliondoka akaelekea maeneo mengine. Pia tunaona pia Ibrahimu anapokosana na Lutu anaweza kupata tamaa. Ibrahimu anamwambia chukua mahali popote unapotamani,
nami